In there in Falusta Jabala, Ekabatsulona Duanzo Yawambe Ajibulo, about Radoboshele Amina Simalaika, Ekabatsulona Haja, Ekabatsonzo Hazi, Kabatonzo Andrewana, Ekabatsulona Problem, Ekabatsulona Duanzo Yawambe about Radoboshele Amina, Hinwanzo Duana Bezeon, about Rumba Amina, Bauni Emaswera Madonia Sayaja, Nasmaswera Madon, Menim Radomba Zuramba Amina, Emaleka Warambiao. Imalaika ngwarambiyao imalaika ngwaruzisa ekabatsonzo ombedua kabatsulona haja kabatsulona bezu yangongonzo ombemungu kabatsonzo hazi kabatsonzo jawu kabatsonzo ndumrumme kabatsonzo ndumrushe kabatsonzo ndejawu kabatsonzo imalaika ngwaruzisa ekabatsi haina masiku yake Ramadan imalaika wanongwatsungo yimahari mazembi nguzo mfukara watsodori para woruzisa Ekabatonzo asamihule madhambira doboshele amina. Ekabatonzo umbeduwa mnyezi mga mni. Ya Allah, ya Allah, subhanallah ilazi, subhanallah. Hal min sail, subhanallah, subhanallah. Hal min sail, fayoto asula, kabatonzo umbenrongo ya nikiwa. Alafu, angalikha tori bumze. Angalikha tori. Ya bo, haini maharibia hija. Ye wala wasali yo 20h ngabo wasali yo 21h ngabo ntsibo kongwa wasali yo 22h haina ndongono wakatuha basawe maharibi ye hija yabo ulaya ye maharibi ngandi so 23h ayi 21h kwenda 21h basaini sale juwa la hatswa wandu wasai maharibi anji yabo usenje maleka ngwatsu wandi sopara ala fi hatwari de maleka wanu wadu ripara yakabatonzwa samihilwa bago undri he balanga uzinga ramzani bo masiwa ke tumungotso ngotso mnongonea E maleka uzisi. E kabatanzo sami hilo. Aba hundi kana hawa raba la mkanti nga mtsungo vive. Aba numi uhanza bosheri. Ulewe. E maleka nguwa parao. Maleka nguwa parao. Mkanti na mzane. Mkanti na hawara. Ulewe. Walukutimema. Ulewe. Ishiba ni maleka nguwa huparao. E kabatanzo sami hilo. Aba hau kalanti ze hawa rago tumtinia. Aba lango jwabo na funge tumu. Ala fuyadu hambia zendrabi. Bala ulindri leo. Yofungu wendri. Aba hundu mkalanti ze hawara. Ush. Udu ambia. Ngakile ha awela ukansara mu internet bumze ngotso chachi wena hawara e maleka ngotsongo kuzisa e kabatsonzo asamihilo aba ho kantsi ngotso chachi wena hawara boshe ngoni mankata ate e ufunguwe ndri boshe ri ufunguwe ndri ba he maleka e kabatsonzo asamihilo mala ba ngotsambia nga muhumanke hata basi namna nlio ate shaula njajwa hula E maleka ngwa kuzisa e kabatsonzo asamihilo mala ba ngwa hari mu internet ngotso chachi de wena hawara boshe tsifungo muhogo yabo huli ubu huno ubu yabo ubukaje ba he maleka e kabatsonzo na duwa wanzu ya umbele wa bahongo wa lango tuamba badendo vya lewe wa ibo yo ikanaputu izu ndeze duwa utahao ikanaputu izu nde maghfira utahao yani bosheri izu ndeze maghfira utahao bosheri astaghfirullah al-azima atubile astaghfirullah al-azima atubile na mtahawe ikamruwa kansari mu internet omwezo atumu imaleka mwari parawo yujo kansari mu internet omwezo atumu na ishile darasa mreshile darasa Mruna ishiliye darasa bumze, ishila darasa. Uishile Qur'an, trawe mabangazo ya rabu, trawa ze paji za batani, utijangamizi ze tumu ya haubure. Bahaina tumu ya Ramadhani, watso janrongo za uhafilisha wandu wa rentize nongo za dini. Nga wajohuja leo, haya. Watu kampira, mwezo atumu, haya Coupe du Monde. Ketsi Coupe du Monde, Coupe d'Afrique. Kabati Coupe d'Afrique, wajandongo zinraji. Wanruto karimu internet, wakabu wadwangale tele. Hawala wangala seri, hawala wangala tijija. Wala, basi, wanruto karimu tele na seri. Na wala, wangu waparawa, wasamilu madhambi. Wangu harimu filmu, wangu harimu mpira. Haya, haba interneti, ya basi. Yeto, Ramadhani ya vira, waka harimu ze tiktak. Waka tiktak. Omu haunu, gabojo katiktak za satena. Ilu, abasa, abongojo parasuwa na damu, warama internet. Kwa tubula darasa, vende treni mru, chup, ebe tiktak. Haya, mahajana, deze tiktak numero 1, fundi Jibril. Tiktak, haya, afanyaje, hawaswili. Haya, tiktak numero 2, harengwa hakorteji. Tiktak numero 2, hakutubwe juma mtamdu ya washile. Tiktak numero 3, haretewa. Tiktak numero 5, gwedo mhaka. Abasa, wabandu warama internet. Abuyo, Ramadhani iwabirilia harima batani. Ramadhani iwabirilia harima wush
Matani, ngwatozi juwa, zadi saje, auzi saje, basi wangamize Ramadhan. Haba, sinu wakatuabuwa, seformasyo ya harile, harile ongu vitu wa makama. Tiktak numero 17, harile o katu jijewa. Tiktak numero andrini, harile wa, basi, huda, yuhadisa kamili, wanduwa late masihu, jumoto ota tiktaki, walate mitana, jumoto amba ushi, haina mrungu tota paji, haina mrungu anzuwa dunge zenu veliza lawa, walate Ramadhani, Ramadhani wabiri, yenzayo. Tiktak numero tijini, ndini kajajujewa. Tiktak numero ndini haoneha. Tiktak numero 5 ngona pitala. Tiktak numero yewe, shetwani mwanadamu. Imaze toni majini wafungo abas. Aba homo haunu ntujua ndobe joka urengatena. Lazima kama tujoka filmu ya satena. Wallahi, haina Ramadhani boto janrongo wanadamu wakafiliha wadiwa ze Ramadhani. Homo haunu ntujua ndobe abas. Homo haunu nga boto joja za satena. Aba homo tujo shia. Hariflani hanketewa. Hariflani kajanketewa. Hariflani abas. Homo tujo naze paja wa hadisi ndiyo. Ya hadisi ndiyo. Na mchawe paji za udo. Mbrati za jimengele tumubure. Mbati jimengele tumunyahe bure. Mbati janga mizize tumubure. Mrajorenga ajirendaba mrubure. Huvumbwa mru kutujua zila kweli. Kutujua zila nrabo. Kujaka yabo. Mru natawe. Wewe na wanruwa buwangu andiso debate. Haribanu fulani hanketewa. Zitawa bemi nzuzi jua. Minjaka yabo. Haribanu fulani afanja bemi njaka yabo. Nzuzi jua. Haribanu fulani afanja bemi njaka yabo. Nzuzi jua. Mru natawe. Mru natawe. Babo zentuzinu. Abo zingazujua handisa zentuzinu. Ngojoishia, harifulani hanketewa, fulani hauzisiwa, harifulani yekatupashia, fulani ambilo atipashie, fulani ambilo ajau, harimaudungu bitiwa, maudungu heziwa, maudu hema journali, maude majournalisti, ngwa mkestioneo, maudu sabasa, abo disa, wakadisi, wakoto jona wambu wala tuwa katarimu interneti, wala habu waola, wala ileza mna forma seba, narifu, ndahubini kwa fanyo madamano, ardahubini ngwa ilezao, ardahubini, yewe, unumezi wa Ramadhani, na mtawe, na mtawe, wallah, omwezi unungo tojoishia, wasawabu wa deba inraji, warungo ajubu wa filmu za nyumeni, haukaze tiktaki, zihisa mahajana, ze tiktaki numero e, ze tiktaki numero dwe, sazihisa, abasa inungo ajubu wa mtujua, yojubu wa bahambu wa tuk-tuk, haukaileka tiktak, ze tiktaki zihisa, zila zodamba tiktaki, leo hende, jibiru harzengwa, tiktaki hafa ulewa, tiktaki wala pitali, tiktaki ujewa, hari tiktaki wala mbajao, tiktaki jiji, tiktaki avoka, tiktaki, wala tse Ramadhani harima tiktaki. Omu, abaha yutumu inu, wajuu handisa za nyumeni tena basa, ze tele, ze interneti, ze rezo sosio, wajuu ribari, tarawe haidi wazilo, wajuu ribari, zi witiri di wazilo, wajuu ribari, zi darasa zidi wazilo, kabatulo na wakati, kabatulo na wakati shile darasa, wajuu ribari, zi abaho mahaunu wa johandi sa tuk tuk titiktaki tuk tuk iramadhaninu wa johandi sa tuk tuk shantujua ndwebe joka urumile tuk tuk aba ntujua e rezosesio wa joka umenyele anruze tumu ntujua e rezosesio neze facebooku zjoka nda zimenyele wanruze tumu jumo vumbwa wanru nandrongo watuzi jua nandrongo zitoza hao ntujua ye tuk tuku ya ho ramadhaninu da hivi ntujua ndwebe abaho joka handi se tuk tuku zahenga misuri ngabo tuk-tuk juwa ndisa tuk-tuk na mtulida mjimone leo honda maudi Ramadhani na ndisa ngojo shaze tuk-tuk arifulani fulani ngujujewa arifulani ngwanketewa arifulani katuroha arifulani katupashia arifulani katujawa ngojo wana haini mrupajidiyo na balange na tumu haya ya masihu ya ajawa ndisa yedwesi ya roha leo yedwesi ya roha jurnali lambaja radio fulani ambaja jurnali ambaja tuk-tuk tuk-tuk abandeze tuk-tuk subhanallah mwenyezi mungu narifadhi ya rauni aizu narendileye banga suhari mwaze khabari za hetumu nyitukufu ya ho mwezi mtukufu Ramadhan ikawo mwenyezi mungu subhanahu wa ta'ala ngurambiyo harimwe Qur'ani mwenyezi mungu harambiyo harimwe Qur'ani ukana kullil mu'minina mwenyezi mungu hambiya mtume ukana kullil mu'minina yaghuddu min absarihim ambiyo wanruwa amini mwenyezi mungu wahifadhiye mato ya hao wayahfadhu furuja wahifadhi zewazi za hao mruna baye mato ye mato na ya balwa mratangalie mbi ikango wendo mato ya hutangalie mbi haya na mnamberishi ni wandu mwafunga zetu mubu watukufa mwanzo mriya nambie astaghfirullah lazima atubule nga mwanzo mriya nambie emri afunga tumu na mwenyezi mungu ambie mtume ukaambie waislamu wabaye mato hawatsionembi namberishi we mru wafunga tumu wangalia wa seri. Neleze nishie. Mwenyezi mungu amba utangalia nrongombi. Hufungu tumu hukalantiza seri ya film. Mungu angalio Brazil. Kwa angala mwana mshiabua Sheifuba. Kwa angala mwana mshiabua Lekovu.
kwangala mru ubusu mru. Namberishi yetu muafunga. Neleze. Neleze nelewe. Neleze nelewe. Mnyezi mkwamba hifadhe macho yao. Vahowewe kwende ukanti ufungutuma. Hawe masiku ya hetu muyaja. Uwe malaika ngwariparao. Mnyezi mkwamba heye uparezi umbe. Yendo yi wanzo ni msamihe madhambi. Ata mnyezi mkwamba ripara. Yendo yi wanzo ni msamihe madhambi. Yendo masihu. Mnyezi mkwamba uripare masihu tena. Yendo yi wanzo ni msamihe madhambi. Yendo yi wanzo ni msamihe madhambi. Yendo yi wanzo kujaundi hango swali. Kujaundi hango armandongo njema. Shaundi hango angalo seri. Naberishi. Ye matuaho yao. Mtume hambo kana. Mtume hamba. Anadho arutazni. Mtume hambo kana. E matu yufanya zina. Matu yufanya zina. Wazina huma nadhor. Ne zina za he matu. Ndo hangalawa uchamfu. Yazamba mtume. Hamba anadhor. Ala ainai nitazniani. Ye matu yanu yufanya zina. Bahe zina za he mato do wangalia wa uchamfu. Ika wangala uchamfu bale mato ya ndishi waka ufanya zina ya mato. Ya mato ya fanya zina. Waka wangala uchamfu. Nambirishi. Wangala nashe wabue makovu. Balamba ufungutumu. Wangala mrubusu mru. Walamba ufungutumu. Wangala mrubusu mru masiwa hetu. Wangalia tijidi. Nambirishi kutoka baka wedi. Muislamu ufungutumu. Aye. Ukalantiza majimbo ngo ishiyo. Ukalantiza miziki ngo ishiyo. Nambirishi umru afungatumu ishila wa majimbo. Umru wafunga tumu ishili yao miziki. Hufungu tumu ngo ishilo majimbo. Namberishie. Nambie mkana baraka umru wafunga tumu wangalo filmu za kihindi. Wangari yao of Dharmendra. Alafu wanwadunga mboka. Alafu umtana kamili hulata. Umtana ti Quran. Ti darasa. Shau kalantiza filmu. Yani ranzi wa dhuhuri ngo tukalantiza filmu. Wanamlatso wakati. Ewani Ramadhani jamdo lata wakati. Alafu wanwadunga kwa nrabu. Wadambi lo kahari homrulalabo mtsana harimwe Ramadhani iyo ibada ya zamando badi wanrona ushi iyo kitabu koko ya nrabu wadambi lo kahari anawmu fi Ramadhani ya ibada homlalo harimwe Ramadhani iyo ibada ya wakirimu watolala mtsana eba ni Ramadhani jamdosi uwa hawe jamfanya ibada ye mtsuambi lo mshindani ndo ebeo jofanya zinjiza ibada haba hoja ngolalo njaporo nadis eba nuhu ehazahu kauja ulale. Iba nukutuwebesha Ramadhani uja udosi uha. Ntujua kamparo shahadisi yo, midosha hadisi yo kumjadishia. Wala midosha wandu wadungo behadisi ya nrabu yo. Wadungo mbo ushi, ntujua bani midosha hadisi yo kumjadishia. Mtujua na mbrala lo mtana kamili. Ntujua kanyo, watu lalapo mtana. Halalasi uha, wadu mjusha. Juha, usemi mbabe kurana hama, nari inu ibada. Anu mkambrala lalapo mtana, inu ibada. Ibada day. Ibada day. Yuti ibada. Yo hambo, ronflage. Yuti ibada, yombo ronflage. Aba ula lango ngo ronfle. Yo ronflage, sha yuti ibada. Wala la mtana, mwja kona baka ula la yu ibada da, ibada da, ibada. Ibada, yu usuma Quran. Ibada uswali. Ibada utuwa sadaka. Ibada ushila darasa, ushila mawaidho na darasa. Ibada ufanya njema. Ibada uswali. Ibada ushila mawaidho, yu ibada. Sha ula la yu ibada, njapara shadisi. Sijumra rada wakari ula la rila ibada. Ha? Apo ngoto na ndo mtsana ro mozo atu mondo ala lo msirini pia wasayuh la feba noa ini ibada e ka hodo msirini ngojo par sa msiri po mtsana wala la pia wasiwa kwa zingara mswafu kwa tu soma mswafu la kada zingara mswafu ya soma mbapi ngia repose bali kuja mlo tsela lembapo repose shango tsonda msirini ufikiri zilanyantsu uone msiri zilanyantsu wotsonda msirini uparisa nyantsu ronflage kwa tsungora ronflage ronflage ngo una ze ronflage zila. Ngwatungo wehenda. Wabehaze ronflage za hawezo. Alafari bala ila ibada. Yoti ibada. Yo ronflage. Ayuzo ronflage. No, no, no. Karatuta ronflage. Ngaranzawo ibada. Mozotu mwaramadha. Ayuzo narendele. Shile wakati. Ayuzo mtume sallallahu alayhi wa sallama. Ngurambiyo. Shile wakati. Ba ngaranzori bezeri jotimizi. Tuanzarende hule. Mtume sallallahu alayhi wa sallama. Shile rjouzia. Mtume alayhi salatu wa salamu. Ngurambiyo kana. Mtume alayhi salamu de urambiyo kana. Asiyamu junna wa husnun hasinu minan nar. Mtume ngurambiyo ka yetumu ya Ramadhani. Inu kinga. Inu antibali. Unu hura. Wa uhifadhi mru nomro wa jahannama. Allahu akbar. Yani yetumu ya Ramadhani. Nswanza ndo repeat. Yetumu ya Ramadhani. Mtume ndo ambu. Inu kinga. Inu blende. Unu hura. Wa uhuproteje nomro wa jahannama. Mtume alayhi salatu wa salamu ngurambiyo tena ukana. Asiyamu wal Qur'an. Yashfa'ani li ashabi yawma al-qiyama. Ye Qur'ani.
de Qur'an ne tumu ya Ramadhan ngazjouja zishafi zidafi o wanruwa hazo ntswa kiyama mtume sallallahu alayhi wa sallam ngurambio mtume ngurambio alayhi salatu wassalamu kana yetumu ngaijouja ntswa kiyama de tumu ya Ramadhan waifunga uhoroho kaburini ngotsone tumu ya haho waifunga yuhimilia sura ya zamru ujiso ije yihwambie uka minde Ramadhani waduifunga wakahistehi wakaufanya zenjema tsika ujano balata hosoni mwa Mungu ya ubalia utendeze ye Ramadhani la ubaliata hosoni mwa Mungu mtumende wambu hadithi hamba ngai johenda yende yambie Mwenyezi Mungu ka ya Rabbi mana'tuhu at'ama washahwa ye mruo itsimzia kaja kaulamba ndrobo mtsana Simzia kaja kaulala ne mrumshahebo mtsana na bwajojwa lale ne mrumshahai hajojwa lemba hindu simzia hazia kajala kajalala ne mrumshahai hazia zendrabu hazia unafiki hazia zendongo hizo pia mi Ramadhani mila mina mzia zendongo hizo haziranti kajazifanya basi tika kumbala leo njeni mshafii ni mtine intervention mimi mjeni wa haho Ramadhani ngani mtsasio shifa au mruoi umsami hizembiza hae vahe Mwenyezi Mungu joma mbiyoka wende mjeni wa hangu izo ujota hamjo kubali ti ukubalia baisa ti msamihi na itonda njo harumwe mbebu Allah Allah ya salam ye mjeni wa Mungu hati intervasyon Mwenyezi Mungu jele Ramadhani ridafie ntwa kiyama Mwenyezi Mungu jele tumu ya Ramadhani rishafie ntwa kiyama wambaje ye tumu nga ijoka ushafi wanu naam Ndiyetumu ya Ramadhani, naam. Ngejoka ushafi mru, naam. Izunia zambando, mtume Muhammad. Kasamba ndahu, luharime Bukhari. Ndahu, luharime Muslim. Yetumu ngeshafi mru, naam, ngeshafi mru. Mtume ngomboje, yetumu ngejohuja. Ya Allah, ya Salam, ya Ilahi, ya Ilahi, ya Salam. Bas, bah, bahi. Ya Allah. Ya Allah. Ya Salam. Yetu munge jao. Suro ya zamru jiso. Ziwalao. Zizagaze. Zijezi mebo jumale kaburi. Ngatungo himabo jumale kaburi la haho. Lihuline. Hata ujuro ho kaburini. Lihuambi uka. Tika ujanu urenge. Yonda babango ni kiyama. Yewendo. Wedaika. Ashemiti daika. Yewendo. Ninde Ramadhani waduifunga. Ninde mjeni wa Mungu. Ha, ninde mjeni wa Mungu tumu ya Ramadhani ila washule tumu ya Ramadhani ulifunga. Bahidami, ninde mjeni wala. Ninde mjeni na kana ujilia duniani wala. Muzo Ramadhani, bahidami, ninde mjeni wala, tika ujilia. Lami, tende, nzure zatu. Yenga rundonda huu, nzure zatu, ndunge, ndungo wandu, ndunge, ndungo dingoni. Ya Allah, ya ubali, ya tamba wini kia mabu mze. Bumza, zati, umwana mshaha. Umwezi, ununu, umwezi. Unti mwezi wafunya blagi. Unti mwezi wa ntavuhu. Unti mwezi wa la halele na la hadisi. Unti mwezi wa batani. Unti mwezi wa ukomante mrongo za ushari mwa Facebooku na mtawe ze pajizo. Na mtawe mabangazo ya ushi ya Facebooku. Na miatawe kaunja Facebooku buwa darasa ushie. Ikaunja Facebooku buwa darasa ushilie. Buwa za darasa ujongonda ajiro hamungu. Utawe ze indine za udo komante bahala za ushi. Fulana rengwa fulani kajarengwa fulana nkete watawa. Unumwezi mwema. Demjeni wa Mungu kutoka uja ya ushafi baba ngo ni kiyama. Demjeni wa Mungu ya Allah. Tende ya ubala toha Mwenyezi Mungu enda mbiye Mwenyezi Mungu ka ya Rab. Nindo mwezi wa Ramadhani mide mjena. Oiha nitukuza duniani. Oiha kaufunga. Hazia kajala mbahindu. Hazia kajala lani mrumshe. Hatukuze mjeni wa hawa. Sika ujani mtasheshifa au msamihe madambia hae. Umtembe woni. Mwenyezi Mungu lazima kubali. Mtumeni hamba. Hamba fayu shafa. Mwatu kubaliwa. Direct. Kwende mjeni wa Mungu. Mjeni ya biwa mahala ndanga lenirongo. Yardia hajawa ya amba toi. Ya mbasa safini. Mtume hardamba. Wal Qur'ani. Ne Qur'ani. Wal Qur'an ne Qur'ani tena ngaijo hujenzo kia maisha fim renzo kiyama Allahu akbar de Qur'ani tena dio ye Qur'ani ngesha fim rujebu fundi ye Qur'ani ngejo kusha fim rujebu fundi ishebe Qur'ani ngamba ye Qur'ani mtume ndiwambo hamba fayati al Qur'an ye Qur'ani ngejo hujenzo kiyama
ngetsungoja kujumwa lekaburi uone mrujiso nguzagazo yajahambyuka minde Qur'ani Qur'ani naam minde Qur'ani ila Mwenyezi Mungu ebe haduniani tsamitsija nzorenzatu alafu mtombe ndini ngejo utendelwa ni suratul baqara na suratu al-imran ya Qur'ani yegejo hujenzwa kiyama ije sura za mru yejao shagi ejo utende husoni suratul baqara na suratu al-imran ijeihu balie ngobalo atandahu ngekubalia hata bango ni kiyama shele bar dakika ribakisha na 5 minutes kirest ile rest 5 minutes ribakisha na dakika 5 ile rest 5 minutes ile rest 5 minutes ngojobalia ngobalo na dawa ngobalo hata bango ni kiyama ngojokenda mbie mgwindi shezo chokamba ngojamba ya rabbi subhanallah ngojamba ya rabbi mana'atuhu nawma ngojamba ya allah imroitsi mzililia zero kuzaha hebo masihu kajalala haka ujua.